bachibire musibara babira baba siya mumayengo baba ndibe kholire basali ewele baba no sima kuwele baba nduba chibire musibara babira baba siya mumayengo baba ndibe kholire basali ewele baba no sima kuwele. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Majina yangu ninaitwa mchungaji Jenros Haemba. Natoka Kenya, kaunti ya Trans Nzoia. Leo hii nina ujumbe kwa ajili yako ambaye unanitazama na unanisikiliza siku ya leo. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Yohana, mlango ni wa 14 mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mukiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mukinipenda, mtasishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaitizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Neno la Mungu hili ni Yesu Kristu mwenyewe alikuwa analinena. Na ninajua ya kwamba alikuwa na wanafunzi wake, na alipofungua kinywa chake akaanza kunena na watu hawa. Maana alikuwa anawatia moyo wale ambao walikuwa pengine wamefunjika moyo. Nami siku ya leo ninataka nikutie moyo, mpendwa mtazamaji, ambaye huenda umeomba mambo yako kwa muda mrefu. Ninataka kukwambia ya kwamba hujakosea kwa hiyo maombi, lakini Yesu alisema ya kwamba mkimuomba kwa jina lake, naye atainua macho yake, hawaombe tu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yesu anasema mambo haya kwa sababu kuna moyo wa mtu mahali ulikuwa umefunjika. Nami ninanena na wewe siku ya leo. Wewe ambaye umefunjika moyo, umeona hautaki kuendelea, unaona umekwisha, umeona maisha yako hayasongi. Ninaneno juu yako siku ya leo ya kwamba kile utakachokifanya ni kuinua sauti yako kamwombe Yesu. Yesu alikufa msalabani. Yesu aliteseka kwa ajili yako, na baada yeye kuteseka akasema ya kwamba amechukua masikitiko yote, na sisi tumefunguliwa. Kwa hivyo wakati unamuomba, wakati unainua sauti yako, ninachua ya kwamba maisha yako hayatapaki chizi yalivyo. Yale mambo yote ambayo unayaona mapaya yanayokufunja moyo hayatakuja tena, maana Bwana anaenda kuondoa vile vizuizi ambavyo vimekaa maishani mwako. Utakapomuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu, anasema ya kwamba naye atainua sauti akamuombe Baba aliyesiumba mbingu na nchi. Biblia inaendelea kusema ya kwamba ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Baada ya mambo haya yote kuitendeka, Baba anatukuzwa ndani ya Mwana. Na akasema ya kwamba baada ya mambo haya yote kutendeka, baada ya mambo haya yote kuyafanya, mpendwa mtazamaji, baada ya kushuka na kunyenyekea, baada ya wewe kukataa mashauri ya dunia ukarejea katika mashauri ya Bwana, Bwana Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema, huruma zake ni za ajabu, atatumana Roho Mtakatifu, atasimama pamoja nawe katika maisha yako. Wewe ambaye huenda biashara yako hainawiri, ninataka kukuambia ya kwamba suluhisho sio kutafuta mashauri kutoka kwa wanadamu. Mshauri mkubwa ni Yesu Kristo. Unapoelekeza mawazo yake yako na uso wake juu yake, ndiposa anaachilia Roho Mtakatifu, anaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka na kukuelekeza wewe katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, wewe ambaye umeishi kwenye magonjwa, umeishi katika laana, umekaa chini ya laana muda mwingi, umesunguka kwa wakanga na wachawi, haujapata mafanikio, ninataka kukuambia mafanikio haitoki kwa mwanadamu. Mafanikio inatoka kwake Yesu. Mafanikio inatoka kwake Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na baadaye kwa huruma zake akamtoa mwana wa pekee akafa msalabani, ili wewe pamoja nasi tupate kuokolewa na tutoke katika utumwani wa dhambi. Hautaishi chini ya laana tena iwapo utaruhusu Roho Mtakatifu, ambaye ni msaidizi, ambaye Yesu alituachia, atakaa ndani mwako. Hautaishi maisha ya kung'ang'ana, hautaishi maisha ya shida, hautaishi maisha ya kulia, maana Bwana anaachilia Roho Mtakatifu, anakupa mwelekeo na breakthrough katika maisha yako, katika jina la Yesu.
Ruhusu Roho wako wa Mungu atawale maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akatawale nyumba yako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu, Roho wa Mungu Mtakatifu akatawale na kazi ya mikono yako. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akashuka na hata kutawala biashara yako. Hiyo kazi yako ina yumba yumba. Unapata pesa hasifanyi kazi. Suluhisho si kwenda kwa wakanga na wachawi. Suluhisho ni kurudia mikuni mwa Bwana. Na ukainue sauti yako mwambie Bwana, niko hapa maana ninaona kazi yangu haisongi. Niko hapa kwa sababu ninaona nikipata pesa haifanyi kazi. Bwana Yesu Kristo ndiye suluhisho na jibu la maisha yako. Pengine utakimbia kwa wakanga, wakwambie pesa zako zimerokwa. Pengine utakimbia kwa wachawi, wakwambie pesa zako zimepelekwa mahali fulani. Suluhisho si kule. Mpendwa, kuna uwezekano shida si Mungu, shida ni wewe. Jiulize ni mambo mangapi hata kwa sababu ya wasasi wako umewaahidi kuwapea kitu fulani lakini haujawapea. Wasasi wako wanakaa wakilalamika na kunungunika na wewe unakimbia kwa wachawi ukipeleka pesa zako. Rejea mikuuni mwa wasasi wako ili wabariki maisha yako. Wenda wewe ni mwanadamu ambaye umetembea ukiweka nadhiri hata katika makurusedi, hata katika madhabahu za Bwana, na utaki kwenda kuondoa hiyo nadhiri. Na kuambia hiyo nadhiri itakumaliza. Rejea kule umwambie Bwana, nisaidie, maana unasema umenituachia Roho Mtakatifu, nitumie huyo Roho Mtakatifu maana nimekubali kurekebika na kuondoa hiyo nadhiri. Na Bwana atabariki maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Bwana naye atawapa msaidizi mwingine. Yesu anasema hivi ya kwamba kama mnaweza kutaja jina langu, kama mnaweza kusema katika vinywa vyangu mnanipenda, inastahili ya kwamba msishike amri zangu, mutembee katika njia zangu, mukae katika utakatifu wangu, mushike amri zangu na mukae mikuni mwangu mtafakari ukuu wa Bwana. Ninakumbuka siku moja mwanamke anaitwa Martha. Wakati Yesu anaingia katika nyumba yao, Martha akaanza kusumbuka, lakini Mariamu akakaa mikuni mwa Yesu. Baadaye Martha anachoka, anaporejea kumuuliza Mariamu, akisema ya kwamba Yesu wesi kuona ni vibaya mimi kusumbuka na kutumika peke yangu. Yesu akamwambia, sikiza Martha, wacha kusumbuka, wacha kufadhaika na utumishi mwingi. Kinatakiwa kitu kimoja, naye Mariamu amelishakuwa fungu lilo njema ambalo halitaondolewa. Katika maisha yako inafaa kuchakua ni nini ambacho unakifanya. Huenda unafanya biashara ambayo sio halali. Huenda unafanya biashara ambayo haimpendezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba mpaka utakapoachana na hiyo biashara, naye Bwana wa majeshi atainua biashara nyingine, na utakula na utakunywa na maisha yako itabarikiwa. Hapa Mariamu wakati amekaa, Martha anataka kusumbuka na kutafuta vitu ambavyo vinampendeza Yesu. Na kumbe Yesu mwenyewe ndiye ako na mambo yote. Yesu mwenyewe ndiye ako na kila kitu. Yesu mwenyewe ndiye anapeana amani na matumaini. Ninakwambia mpendwa, utasunguka ulimwengu huu na utachoka. Lakini nataka kukwambia, kabla hujasunguka, kabla hujatupa pesa yako, njia ni Yesu. Yeye ndio chipu na suluhisho katika maisha yako. Kama hautahangaika, kama hautaingia kwenye mateso, keuka sasa umtazame Yesu, maana yuko katika kiti cha enzi. Atakuhurumia na atabadilisha biashara yako, atakuhurumia na ataponya ndoa yako, atakuhurumia na ataponya hata nyumba yako na kupanua mipaka yako, maana yeye anasema ya kwamba licha alipaa, lakini ametutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho huyo hatakuacha, na Roho anataka kae mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo na nuru, hapo ndio Roho anakaa. Ondoka kwenye kiza, maana nuru inaangaza. Na Bwana atabariki maisha yako, na Bwana atakuinua. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Baba Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umenipa Bwana. Nimenena pamoja na mioyo ya watu wako na wasikilizaji na watazamaji hawa. Ee Bwana wa mabwana, kuna mtu ambaye alikuwa amefunjika moyo, amekata tamaa,
kuendelea. Lakini Bwana leo umenipa neno la tumaini ya kwamba unamupa matumaini asimame tena na atakatafuta uso wako, maana unanena ya kwamba unaenda kubariki maisha yake. Bariki yule dada, bariki yule mzee, bariki yule kijana, bariki yule mtoto. Achilia nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefanya biashara na wasongi, Bwana wa mabwana endelea kusimama pamoja nao. Wape maono saidi ya kustahimili katika maisha yao. Unaenda kubadilisha mawazo yao na njia zao. Unaenda kukuza mioyo yao Jehova. Wasilolijua neno lako Bwana, watakapokeuka na kutafuta uso wako na kulijua neno lako Bwana, maisha yao hayatapaki chizi alivyo. Hivyo simama pamoja nao. Wape washauri wazuri, wape marafiki wazuri watakao wapa mwelekeo katika maisha yao. Asante kwa sababu ya wagonjwa ambao wako hospitalini na hata vijijini. Nataka ninene, damu ya uponyaji inashuka katika mwili wao. Unateremusha damu ya uponyaji, unawaguza hata watu hawa. Damu ya uponyaji inatembea katika mifupa yao. Watu hawa wanapokea uponyaji sasa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante mwana wa Mungu, maana kuna kama wewe. Wengi wamekaa chini ya laana. Natangaza ya kwamba hawapo chini tena chini ya laana. Wanainuliwa na kuwasongesha katika hatua nyingine katika jina la Yesu. Nanyamasisha kila nguvu za giza, roho zote za wachawi na waganga, midomo ya laana ambayo inaandama watu wako, ninasinyamasisha sasa katika jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya watoto wao, hazina mamlaka juu ya nyumba zao, hazina mamlaka juu ya biashara yao. Ninang'oa na kuharibu na kusielekeza zote kuzimu katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza baraka juu ya watu wako. Wabariki Bwana ukawainue, maana unawapenda. Nami Baba, bariki jamii yangu, bariki na hata watoto wangu, bariki na hata huduma ambao umeweka ndani mwangu, bariki na hata studio hii katika jina la Yesu. Unaachilia moto wa ushindi, unatawala studio hii, unalinda hata wote wanaoingia na wale ambao wanaketi marahaba Bwana kwa ajili ya kazi yako. Panua mipaka yao ili wakasimame na kazi yao. Asante Bwana wa majeshi, bariki na hata kaunti ya Trans Nzoia, bariki na hata Baba wa mbinguni taifa la Kenya, bariki na hata ulimwengu mzima. Bwana simama pamoja na viongozi hawa. Ninaomba ukateremsha roho wa hekima na hekima mbinguni, akashuka ndani ya viongozi hawa. Jehova Mungu kawanene, usiku wanapolala nena na mioyo yao, wakosishe amani ili Baba wa mbinguni wakatafute uso wako, ili wakajue ya kwamba ni wewe Mungu uliyewaweka mara pale, ili wakatumika na wakawe viongozi. Viburi ondoa ndani mwao, na machifuno na ukabila na uvizati, hilo pepo ninalibomoa na kulielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Baba ukawatawale. Asante mwana wa Mungu, pokea sifa, dhama na shukurani kwa sababu unastahili. Nisiroomba Baba wa mbinguni, omba pamoja nami katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi na Mkombozi, nimeomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana, Bwana watende mema. Wapendwa watazamaji ambao mnanitazama siku ya leo, nawaombea baraka ya afya pamoja na jamii zenu. Na manduku zangu ambao wamesimama nami, sitaacha kuwataja majina. Dada wetu Margaret, dada wetu Mary, nduku wetu Bernard Barasa na wengine wengi. Baba, ninawaombea. Wape uzima, panua mipaka yao, panua biashara yao, bariki kazi ya mikono yao, na hata bariki usawa wa tumbo lao. Wanapotembea watembee chini ya ulinzi wako. Naombea hata wengine wengi ambao wamenisupport kwa ajili ya huduma huu. Jehova Mungu wasaidie, wasije wakapungukiwa na wasije wakakata tamaa katika safari hii. Bwana awabariki na Bwana watende mema tunapoendelea katika kazi hii. Bwana bariki kazi ya mikono yenu. Bwana watende mema. Amen. Yesu ya kurawa chemu mikonde zi.
vyosi Yesu ya kura wache Mami Yesu wanyala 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 vyosi Yesu ya kura wache